tena Jumatatu nyingine mpya, siku nyingine mpya, juma jingine jipya, mwezi mwingine mpya, lakini mwaka ni ule ule. Niwasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuna kila sababu tena ya kusogea mbele za Mungu asubuhi ya leo. Na kumshukuru tena Mungu kwa matendo yake makuu anayoyaachilia katika maisha yetu kila panapoitwa leo. Lakini zaidi ya zaidi naweza nikasema tunaweza tukamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na kwa ajili na afya njema Mungu anayoiachilia kwetu pasipo malipo wala gharama ya aina yoyote. Tunajishtukia tu, maisha yanasonga, uhai unakuwepo, afya zinakuwepo, maisha yanasonga, ratiba zetu zinaenda mbele pasipo kugharamia kitu chochote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi na wewe asubuhi ya leo tuna kila sababu ya kusogea mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante. Asante kwa yote. Kuna mtu asubuhi ya leo anatamani kuwa hivyo jinsi wewe ulivyo, mahali hapo ulipoketi asubuhi ya leo. Lakini kwake anaona ni kana kwamba haiwezekani tena, matumaini hayapo, hiyo nguvu haipo tena. Anaona kama vile maisha basi. Kuna mtu anatamani angepewa hata sekunde moja tu akatamka kitu mbele za uso wa Mungu wake, lakini kwa sasa haiwezekani tena. Basi mimi tuliopewa neema na kibali na Mungu na uzima na afya, hebu tusogee mbele za Mungu, tupaze sauti na kumwambia Mungu asante. Asante kwa hivyo jinsi ulivyo. Asante kwa hiyo nafasi Mungu aliyokupa tena ya kuendelea kuishi, ya kuendelea kumtumikia. Mwambie Mungu asante katika roho na kweli asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Basi naomba tutasimama tena mbele za Mungu, tushirikiane kusoma kwa pamoja neno la Mungu kutoka kile kitabu cha Isaya. Isaya mlango ule wa 25, tutasoma ile mistari minne ya mwanzo. Mistari ile minne ya mwanzo, mstari wa kwanza mpaka wa nne. Kitabu cha nabii Isaya mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka ule wa nne, neno la Mungu linasema: E Bwana, wewe u Mungu wangu, nitakutukuza na kulimidi jina lako. Kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu wa kweli. Kwa sababu umefanya mji kuwa ni chungu, mji wenye boma kuwa ni magofu, jumba la wageni kuwa si mji, hautajengwa tena milele. Kwa hiyo watu walio hodari watakutukuza, mji wa mataifa watishao utaogopa, maana umekuwa ngome ya maskini, ngome ya muhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa hari, wakati uvumapo upepo wa watu watishao kama dhoruba ipigayo ukuta. Tutaenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu asubuhi ya leo na kumwambia Mungu asante kwa kuwa wewe umefanyika kuwa ngao, umefanyika kuwa ngao. Kusoma ule mstari wa nne vizuri, amesema umekuwa ngome na maskini, ngome ya muhitaji katika dhiki, mahali pa kimbilio wakati wa tufani, kivuli wakati wa hari, wakati uvumapo upepo wa watu watishao kama dhoruba ipigayo ukuta. Hebu mwambie Bwana, wewe ndio ngome yangu, umefanyika kuwa ngome. Hata nilipoona ya kwamba mambo hayaendi, mambo yanatisha, ulifanyika kuwa ngao, umefanyika kuwa ngome. Hebu mtukuze Mungu kwa hiyo lugha. Inua kinywa chako, mtukuze Mungu, mtukuze Mungu kwa huo mstari wa nne. Hebu usimamie, mtukuze Mungu, mwambie Mungu, tufani ilipovuma kwangu ulibaki kuwa Mungu, ukanishika pamoja na hiyo tufani, nikauona ushindi wako ukiwa mbele yangu, ukinitetea na kunipigania. Kishamaliza kumshukuru Mungu kwa aina hiyo, hebu kabidhisha tena juma hili mikononi mwa Mungu. Mwambie Mungu, tunatamani tena kukuona, tunatamani tena kuziona fadhili zako ndani ya juma hili. Ibada zote, watumishi walioko katika zamu, mwambie Mungu, tunatamani tukakuone kupitia wao. Mwambie Mungu, fadhili zako zikaonekane kwenye kazi, kwenye biashara, kwa watoto, kwa afya, taifa la Tanzania, amani ya Kristo iendelee kutamalaki na tuzidi kuona mkono wa Mungu ukitutetea. Basi praise, naomba mtatuingiza kwenye kipengele cha kuabudu, alafu tutaingia kwenye maombi yetu ya shukrani mbele za Mungu na kukabidhisha juma hili mikononi mwa damu ya Yesu. Asante Bwana, maana uko mahali hapa. Urabashanda.
yetu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye ni mwaminifu sana. Wewe ni Mungu ambaye hu mwaminifu sana kila wakati na kila majira. Wewe ni Mungu ambaye uaminifu wako ni wa ajabu sana. Uaminifu wako unatisha kama nini. Uaminifu wako ni wa ajabu sana Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni. Unaonyesha uaminifu wako hata mahali ambapo hakutegemea kuona uaminifu wako. Unaonyesha uaminifu wako hata mahali ambapo tunakutenda dhambi na uovu. Bado uaminifu wako Bwana unazidi kutuatamia na kutufunika. Baba yangu na Mungu wangu katika jina la Yesu wa Nazareti. Wakati wote na majira yote na masaa yote. Hata sasa, hata leo hii, hata asubuhi ya leo. Wewe ni mwaminifu katika maisha yetu Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya fadhili zako nyingi. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya utakatifu wako. Asante kwa ajili ya damu yako ya thamani. Asante Bwana. Baba tunatamani jinsi ya kushukuru mbele zako, lakini hatuna lugha sana ya kusema mbele zako. Hatuna ya kutamka sana mbele zako ambayo yanafaa mbele za uso wako. Bali tunazidi kulinua na kulitukuza jina lako Yehova. Asante Bwana, watoto wako tumekusanyika tena mahali hapa asubuhi ya leo. Watoto wako tunalikiri jina lako lenye nguvu, jina lako ambalo limebeba uaminifu kwa ajili ya maisha yetu. Asubuhi ya leo vinywa vyetu vinapaza sauti mbele zako Bwana. Vinywa vyetu vinainuka mbele zako, mioyo yetu inakutazama. Macho yetu yanakuelekea wewe Baba yetu na Mungu wetu. Maana umetufadhili kwa mengi, maana umetutetea kwa mengi. Umekuwa ngome yetu, umekuwa kigao chetu wakati wa shida. Wakati wa tufani zinapoinuka na kuvuma juu ya maisha yetu. Umebaki kuwa ngome katika maisha yetu Baba. Yandarabasaka Yesu umetuona kuona ukituvusha. Tumeona ukituvusha kwa mengi Elisha dai Mungu mwenye nguvu weza na mamlaka. Katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asubuhi ya leo tunarudi kwako na shukrani. Asubuhi ya leo tunarudi mbele zako mioyo yetu ikikutukuza. Asubuhi ya leo tunarudi mbele zako mioyo yetu ikisema asante. Asubuhi ya leo pumzi na nguvu leo tujalia Bwana tunaliinua jina lako. Maana umetugawia pumzi na uzima bila gharama yoyote. Kuna wengine wako vitandani mwa asubuhi ya leo hawajiwezi. Kuna wengine wanatamani wangepewa hata robo ya saa ya kutamka neno mbele zako. Lakini kwa wakati wao hawajiwezi tena Bwana. Baba mimi na yule tulioko mahali hapa umetukirimia uzima. Uzima lazima turudi kwako na kusema asante. Uzima lazima turudi kwako na kulitumikia kusudi lako. Ni katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante Bwana tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya Jumatatu ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya Jumaili jingine jipya. Tunakushukuru kwa ajili ya mwezi wa 12. Tunakushukuru Yehova maana tumekuona. Tumekuona Bwana na sio jambo rahisi kuvuka na kufika mahali hapa. Haikuwa jambo rahisi sana Bwana. Sio kwa akili wala nguvu zetu zilizotupa neema ya kuvuka na kuwa mahali hapa. Bali ni neema yako imetuhifadhi. Ni kwa kuwa umekuwa ngao yetu na kigao chetu. Ukatushika pale tulipochoka. Ukatushika pale tulipokata tamaa. Ukatushika pale tuliposhungukwa na shida. Ukatuzunguka na kutushika pale ambapo tulikata tamaa. Baba limidiwe jina lako asubuhi ya leo. Baba litukuzwe jina lako asubuhi ya leo. Baba tunalipa sifa na tukuzo na heshima. Maana jina lako limetukuka kuliko majina yote. Jina lako limetukuka kuliko majina yote. Jina lako limetukuka kuliko majina yote. Jina lako limebeba uaminifu wote. Jina lako limebeba fadhili zote. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Baba asante kwa ajili ya familia zetu na nyumba zetu. Asante kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Asante kwa ajili ya Watanzania. Ingawa bado tunaona tufani zipo, lakini bado hujaacha kuwa ngome yetu. Haujaacha kutuzunguka na kutuatamia. Haujaacha kutupa amani na utulivu. Haujaacha kutupa ulinzi na uzima. Baba tunarudi kwako na kusema asante. Baba tunarudi mbele zako na kukuhimidi. Baba
wa Nazareti. Baba yangu na Mungu wangu tunajiachilia tena mbele zako. Asubuhi ya leo Bwana na siku nyingine mpya. Tunahitaji neema yako Bwana ikatembee nasi. Tunahitaji fadhili zako tena Bwana zikatushike. Tunahitaji fadhili zako zikatuzingire. Tunahitaji msaada kwako Bwana. Tunaomba ulinzi kutoka kwako Yesu. Tunaomba amani na baraka kutoka kwako. Tunaomba tena Bwana ukatembee nasi. Tunaomba tena Bwana ukatuongoze. Tunaomba tena ukatuhifadhi. Tuhifadhi Baba tunakuomba. Endelea kutuhifadhi Yesu. Endelea kutushika mikononi mwako. Endelea kutuatamia mikononi mwako. Endelea kutuatamia Bwana. Endelea kutuficha hadi asituone. Endelea kutuficha Bwana hata tutakapokutana na tufani, hata tutakapokutana na mambo mengi mabaya. Endelea kutuficha Bwana. Endelea kufanyika ngao yetu. Endelea kufanyika kigao chetu. Endelea kufanyika jua letu. Endelea kufanyika ukuta wa moto. Endelea kufanyika Bwana. Usituache, usitupungukie. Maisha yetu asubuhi ya leo na juma hili jipya Bwana, tunazidi kuyasogezesha kwako. Endelea kututunza. Endelea kututetea. Mahali hapa tumesimama kwa niaba ya washirika wenzetu, hata wale wasiojiweza. Mahali hapa tumesimama kwa niaba ya familia zetu, kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya wafanyakazi wenzetu. Yesu tumesimama kwa niaba. Asubuhi ya leo endelea kutuhudumia. Endelea kusema nasi. Endelea kutujaza nguvu mpya. Endelea kutujaza upako mpya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Baba tunaliweka na juma hili mikononi mwako. Tazama ni juma ambalo ni juma jema. Ni juma lenye furaha, ni juma lenye ulinzi. Ni juma ambalo tuna imani kwamba utatuvusha. Ni juma ambalo tuna imani kwamba utaachilia ulinzi kwetu. Baba endelea kutufunika kwa damu yako. Endelea kulifunika juma hili kwa damu yako. Na yale yote tutakayoendea ndani ya juma hili tunayakabidhisha mikononi mwako. Elishada endelea kututetea. Elishada tazama siku ya leo. Na juma hili tunaanza na wewe. Maisha yetu tunaanza na wewe. Kazi zetu tunaanza na wewe. Familia zetu tunazianza na wewe. Kila jambo tutakalolitenda tunaanza na wewe. Ndio maana tuko madhabahuni mwako asubuhi na mapema Bwana. Tunaanza kila kitu na wewe. Yesu naomba ukatutangulie ndani ya juma tatu ya leo. Katikati ya juma hili zima tutangulie na juma nne. Tutangulie na juma tano. Tufiche na Alhamisi. Tufiche na Ijumaa. Jumamosi na Jumapili tunaendelea kuitoa kwako. Juma hili likafanyika ni juma lenye baraka. Liwe ni juma lililojaa neema tele. Liwe ni juma lililojaa furaha na baraka. Kwa damu ya Yesu wa Nazareti tunalitabiria ushindi. Tunatabiria ushindi. Na ndio huduma zinazoendelea mahali hapa. Tunatabiria ushindi Jehova. Tunatabiria uweza na mamlaka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Mungu aliye Baba, asante kwa ajili ya baraka ya mvua. Asante kwa ajili ya hali ya hewa nzuri. Baba tulikuita tukakuomba hali ya hewa, umetupa hali ya hewa, umetupa maeri baraka ya mvua ambayo imebeba baraka nyingi, umetupa mvua ambayo imebeba utulivu isikuwe na madhara ya aina yoyote. Baba asante kwa ajili ya baraka ya mvua. Baba tunakutukuza, tunarudi mbele zako tukikushukuru, maana tulikuomba mvua, tulikuomba hali ya hewa nzuri. Sasa hali ya hewa iko shwari. Baba tunarudi kwako na kusema asante. Tunarudi kwako na kukushukuru. Tunarudi kwako na kusema hakika wewe ni Mungu unayesikia kuomba kwetu. Hakika wewe ni Mungu unayesikia kuomba kwetu. Katika damu ya Yesu wa Nazareti. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye uweza na mamlaka. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Sifa na utukufu na heshima zirudi kwako asubuhi ya leo. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe Bwana. Enzi na mamlaka vina wewe Bwana. Uzuri wote na utakatifu wote una wewe Bwana. Hakuna anayestahili kusogelea utakatifu wako. Hakuna anayeweza kusogelea wala kugusa uzuri wako. Wewe ni Mungu mkuu uliyeketi juu ya falme zote. Ndio Mungu tunayelitia jina lako mahali hapa. Jehova nisiendelea kusimama upande wetu. Hata walioingia mahali hapa wakiwa na mahitaji yao, wakiwa na mizigo yao, asubuhi ya leo Bwana wape asubuhi yenye ushindi. Wape siku yenye ushindi. Wape siku iliyojaa baraka. Wape siku iliyojaa furaha na matumaini. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunalimidi jina lako na kulitukuza, maana wewe
ni Mungu unayesikia kuomba kwetu. Wewe ni Mungu unayesikia hata kabla hatujaomba. Wewe ni Mungu unayesikia Jehovah Nisi. Kwa damu ya Yesu wa Nazareti mwana wa Mungu. Asante Bwana. Maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana. Maana wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu sana Yesu. Wewe ni mwaminifu sana Jehovah. Sante Bwana, wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu Mungu wetu. Wewe ni mwaminifu sana, sana. Wewe uaminifu wako ni wa ajabu mno. Oh, Baba tunakushukuru. Baba tunasema asante sana. Tunasema asante kwa jinsi unavyotukirimia mambo mengi. Unavyotukirimia uweza na neema zako. Sante Jehova. Sante Bwana, sante, sante. Sante Yesu. Sante Mungu mwenye uweza. Karabashanda. Oh, ribo saka Yesu. Ni nani mwingine aliye kama wewe Bwana? Mbinguni na duniani hakuna wa kufananishwa na wewe. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Oh, ribo saka. Oh, gloria basika. Mwambie tena Bwana kila. Gloria basika. Gloria basika. Sema tena kila. Hakika Mungu wewe. Kwamba ni mwaminifu kwako, mpe makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Uaminifu wako ni mkuu mno, uaminifu wako ni wa ajabu Bwana. Ndio maana tunalinua jina lako na kuliadhimisha. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Washindi watu wa Mungu, Bwana apewe sifa. Amen. Tunamshukuru tena Mungu wetu kwa ajili ya upendo wake. Tupa tena nafasi ya kipengele cha mwanzo ambacho ni kipengele cha muhimu sana. Kipengele cha maombi asubuhi na mapema ni kipengele cha muhimu mno. Sio kana kwamba vipengele vingine havina umuhimu. Vyote vina umuhimu. Lakini hakuna nafasi yenye umuhimu namna hii. Na ndio maana shetani alali usiku kwa ajili ya kutamani kuwinda
kile Mungu au ule mzigo Mungu aliouweka ndani yako. Ndio maana shetani atulii. Ndio maana shetani angalia vita unayoipitia wewe mtu wa Mungu ambaye alfajiri kila siku huko mahali hapa kwa ajili ya kulitia jina la Mungu. Angalia vita unazokumbana nazo, uweze ukazifananisha na za mtu mwingine yote ambaye sio muombaji. Bwana asifiwe sana. Nini mjio katika eneo hili ni eneo nyeti mno ambalo mimi na wewe tukisimama kwa uaminifu mbele za Mungu, hakika tutayaona na yale makubwa na magumu Bwana aliyetuambia kwamba tutayaona. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu wa Mungu, nizidi kukupa matumaini tu. Nizidi kukupa matumaini, usichoke. Usichoke, simama kwenye nafasi yako hiyo hiyo Mungu aliyokuitia. Yaani hapo ulipo sio kwamba ulijichagua eti. Au sio kana kwamba kule kwako uliona hapafai kukaa alfajiri pakapambazuka ukakimbilia huku mtu wa Mungu. Yaani ni kwa kuwa Bwana amekuchagua akakuweka kwenye hiyo nafasi, ndio maana mimi na wewe tuko hapa tulipo asubuhi ya leo. Mungu amekuchagua, haujajiita mahali hapa asubuhi na mapema hivi. Tayari umeshachaguliwa ukaitwa, ukaambiwa nafasi yako ndio hii hapa. Ndio maana nafasi hii mda mwingine usiposimama kwa uaminifu, angalia kelele zitakazopiga ndani ya nafsi yako. Angalia vitu vitakavyoingia ndani ya nafsi yako kwa kuwa umechaguliwa. Basi kwa kuwa umechaguliwa mtu wa Mungu, hata upite mahali pakali, pa dhoruba, pa tufani namna gani, usife moyo. Endelea kupambana, maana Mungu yuko kazini kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Basi tukaanze ibada hii njema, ibada ya Jumatatu nzuri kabisa. Mbaya tunamini kwamba ni ibada ya Jumatatu iliyobeba baraka za kimungu kwa ajili ya maisha yetu. Na tukaanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hebu mkaribishe ndugu yako, mwambie karibu tena juma hili nzuri. Karibu, karibu Mama Redaguda, karibu nyumbani mwa Bwana tena Jumatatu ya leo na juma jingine nzuri. Twende tukamtukuze Mungu wetu na kumsifu Mungu wetu. Maana Mungu wetu anapenda kuhimidiwa, Mungu wetu anapenda kutukuzwa, Mungu wetu anapenda sifa zote. Kwa hiyo hebu tumpe, tumpe sifa zinazomstahili Mungu. Maana sifa zetu hatuna mahali pengine pa kuzipeleka zaidi ya kwa Bwana. Kwa hiyo waimbaji, karibuni twende tukaliinue jina la Mungu wetu, maana Mungu wetu yuko mahali hapa kwenda kusikia yale tunayoenda kuyatenda kwa utukufu wa jina lake. Karibuni sana.
zako leo hii baba nataka nione kwa macho Mungu baba nimesikia habari zako leo hii baba nataka nione kwa macho Mungu baba nimesikia habari zako leo hii baba nataka nione kwa macho Mungu baba nimesikia habari zako leo hii baba Natamani nione mwenyewe maishani mwangu kama Paulo na Sila kule gerezani Mungu baba nimesikia habari zako leo hii baba nataka nione kwa macho Natamani nione mwenyewe wema wako na fadhili zako zilivyo nyingi baba Nataka nikusifue Mungu baba nimesikia habari zako leo hii baba nataka nione kwa macho yale uliyotenda kwa watu wa zamani baba na mimi nataka leo nione kwa macho Mungu baba nimesikia habari zako leo hii baba nataka nione kwa macho Na yeye akusifue Mungu baba nimesikia habari zako leo hii baba nataka nione kwa macho Umewainua wengine kwenye biashara zao wanapata faida Inua mama huyu na yeye akusifu wewe Mungu baba nimesikia habari zako leo hii baba nataka nione kwa macho Leo hii baba nataka nione kwa macho Mungu baba nimesikia habari zako Leo hii baba nataka nione kwa macho Yeah.
enzi na utukufu ni wako Bwana. Wewe wastahili kuabudiwa. Unastahili kupewa heshima Bwana. Umekamilika Bwana.
kona na baba yangu katika jina la Yesu wa Nazareti. Asubuhi ya leo, siku ya leo, juma ile ambalo umetukirimia kama zawadi kulianza Jumatatu ya leo Bwana. Watoto wako tunakuhimidi, watoto wako tunakutukuza. Watoto wako mioyo yetu inasema wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo tena mwisho. Ulikuwako na utakuwako. Hautabadilika na wala hautabadilishwa. Wewe ni Mungu mwenye asili ya uungu. Na tunakusifu, tunakushukuru, tunakutukuza. Sio kwa vile umetenda kwetu tu. Ni kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye asili ya uungu. Tunakusifu kwa ajili ya uungu wako. Tunakuabudu kwa ajili ya uungu wako. Tunakuinua kwa kuwa wewe ni Mungu. Sante baba yangu na Mungu wangu. Asubuhi ya leo watoto wako tunasogea kwa mioyo ya shukrani. Watoto wako tunasogea mbele zako tukisema ni asante. Watoto wako mioyo yetu imejaa heshima mbele zako. Maana heshima hizi hatuoni mahali pa kuzimimina zaidi ya kwako. Pangekuwapo na mwingine wa kumpa heshima za mioyo yetu, tungewapa, lakini hatujaona na hatutaona mwingine wa kumpa heshima na utukufu ambao unakustahili wewe Mungu mwenye sifa ya uungu. Katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante kwa ajili ya asubuhi njema e Bwana. Sante kwa ajili ya fadhili zako nyingi. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayetufadhili. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayetukirimia. Unatukirimia mambo yaliyo mengi sana katika maisha yetu. Mengine hata hayasabiki. Mengine hata hatuyakumbuki. Baba tunaweza kusema tunayakumbuka ya tunayoona sasa. Baba katika damu ya Yesu wa Nazareti. Zaidi ya yote tunasema asante kwa ajili ya uzima. Asante kwa ajili ya afya njema. Asante kwa ajili ya neema tunayoiona. Unayotukirimia kila panavyoitwa leo. Baba asante kwa ajili ya kusanyiko ili asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya watu wako ambao wameacha shughuli zao. Asubuhi ya leo wamekujia mahali hapa. Ni kwa kuwa wewe ni Mungu. Ni kwa kuwa unastahili kuabudiwa. Ndio maana tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kukuabudu. Katika damu ya Yesu wa Nazareti. Bwana tunapoenda kuingia katika tafakari ya neno lako. Tunajiachilia katika uwepo wako na mikono yako iliyo salama.
tunaomba mwongozo wetu ambaye ni Roho Mtakatifu, akatuongoze, akatufundishe, akatuhekimishe, akatulishe nafsi zetu, akatulize mioyo yetu, akatulize na fikra zetu, akatulize na ile tabia ya kibinadamu ndani yetu, ili tupate kupokea kile Mungu ambacho amekusudia kukiachilia katikati ya maisha yetu asubuhi ya leo. Sema nasi Yehova, sema nasi Roho Mtakatifu, fungua mioyo yetu na fahamu zetu. Baba, nami mtumishi wako kanitumie kama chombo tu, kanitumie kama chombo tu, nipe neno moja tu ambalo litapita katikati yetu asubuhi ya leo, kwa ajili ya kwenda kuimarisha imani zetu, kwa ajili ya kwenda kuimarisha maisha yetu. Kwa utukufu wa damu yako Yesu tunaanza kipindi hiki cha neno katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Hebu mchapie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Asante Bwana, asante Mungu wetu. Hebu mwongezee tena Bwana makofi ya sifa na shangwe na heshima. Mungu wetu anapenda kutukuza watu wa Mungu. Ndio. Hebu tumtukuze Mungu tu. Maana yako huko wakati yao yako majira ambao tutatamani kumtukuza Mungu. Lakini haitawezekana tena. Haleluya wa Kristo watu wa Mungu. Huko wakati utafika. Yaani tukubali tukatae. Kipo kipindi au wakati au majira yatafika tutatamani kumuinua Mungu. Lakini haitawezekana tena. Kwa hiyo kwa kuwa mimi na wewe tumepewa nafasi ya sasa, tumtukuze Mungu wetu tu. Bwana asifiwe sana. Basi niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe washarika watu wa Mungu. Yesu anawapenda. Mnapendwa, jivunieni kwamba mnapendwa. Yesu anawapenda, ndio maana mko mahali hapa asubuhi ya leo. Msingependwa wala kuthaminiwa, mimi na wewe tusingekuwa juu ya madhabahu ya asubuhi ya leo. Tungekuwa tumeishia huko. Lakini kwa kuwa tumependwa, tumechaguliwa, ndio maana Bwana ametuweka tena katikati ya hema yake takatifu asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Basi kwa ratiba ambayo tulikuwa nayo, mtumishi ambaye alikuwa anatakiwa simame kwenye zamu la leo asubuhi amekwama kidogo, lakini kimpendeza Mungu kesho tutaendelea naye. Ndio maana niko mbele yenu, lakini hakuna lolote lililoharibika. Bwana asifiwe sana. Kila ambacho Mungu amekusudia kukiachilia kwetu, atakiachilia tena asubuhi ya leo kwa ajili ya kwenda kuyaponya maisha yetu, kwa ajili ya kwenda kutujuza yale yatupasayo kuyatenda kwa majira gani au kwa wakati gani. Basi neno ambalo Roho Mtakatifu amenipa nitakalo tembea nalo asubuhi ya leo linatoka katika kitabu cha Zaburi ya 21. Zaburi ni ile ya 21. Naomba tutasoma mistari ile 13 yote iliyoko pale. Zaburi ni ile ya 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Neno la Mungu linasema: E Bwana mfalme atazifurahia nguvu zako, na wokovu wako ataufanyia shangwe nyingi sana. Umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Maana umemsogezea baraka za heri, umemvika taji ya dhahabu safi kichwani pake. Alikuomba uhai ukampa, muda mrefu wa siku nyingi milele na milele. Utukufu wake ni mkuu kwa wokovu wako, heshima na adhama waweka juu yake. Maana umemfanya kuwa baraka za milele, wamfurahisha kwa furaha ya uso wako, kwa kuwa mfalme umtumaini Bwana. Na kwa fadhili zake aliye juu hataondoshwa. Mkono wako utawapata adui zako wote, mkono wako wa kuume utawapata wanaokuchukia. Utawafanya kuwa kama tanuru ya moto wakati wa ghadhabu yako. Bwana atawameza kwa ghadhabu yake, na moto utawala. Matunda yao utayaribu na kuyaondoa katika nchi, na wazao wao katika wanadamu.
madhali walinuia kukutenda mabaya, waliwaza ila wasipate kuitimiza. Kwa maana utawafanya kukupa kisogo kwa upote wa uta wako ukiwaelekezea mishale. E Bwana utukuzwe kwa nguvu zako, nasi tutaimba kwa kuhimidi uweza wako. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nilipopewa taarifa hizi za kusimama asubuhi ya leo, nilimwaliza Roho Mtakatifu. Embu Roho Mtakatifu, nipe kitu au nipe neno moja tu nitakaloenda kuzungumza na watu wako. Lakini kadri nilivyokaa na kutafakari kitu cha kuzungumza na watu wa Mungu, nililetewa hii zaburi hapa. Na hii ni zaburi ambayo ni zaburi iliyojaa shukrani au kujaa shukrani za ushindi mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Na naomba kichwa utakiandika hivyo hivyo, shukrani kwa ajili ya ushindi. Kichwa cha somo, shukrani, kama unaandika, ni shukrani kwa ajili ya ushindi. Naweza nikasema nyakati au majira haya tulioko nayo ni majira ambayo tunatembea nayo kwa ajili ya kumaliza mwaka. Nadhani mbele yetu hatutauona mwezi mwingine, Mungu akitupa neema, mwezi tutakao uona tena na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutuingiza mwezi mpya, utakuwa ni mwezi ambao uko ndani ya mwaka mpya. Bwana asifiwe sana. Na tuna imani kwa matumaini tulio naye, maana tunayemtumainia ni mwaminifu kwetu. Tutauona ule mwezi na ule mwaka tena, tutauvuka kwa ushindi na nguvu mpya na baraka za kimungu juu ya maisha yetu. Tulivyosoma ili neno au majira tulioko nayo kwa sasa ni majira ambayo tunaelekea mwisho wa mwaka. Naweza nikasema Mungu ameonyesha fadhili zake nyingi sana katika maisha yetu kuanzia tulivyoanza huu mwaka Januari. Najua ni mwaka ambao ulikuwa umebeba changamoto nyingi sana. Ni mwaka ambao mimi na wewe, mtu angekuja akatuuliza, tungekuwa na ndoto za kufikia mwezi wa 12 na kuona hivi jinsi tulivyo, tusingekuwa na jibu la kumpa. Maana ni mwaka ambao ulikuwa na vurugu vurugu nyingi za adui. Ni mwaka ambao ulikuwa unanukia nukia harufu za mauti tu, kila unakopita unasikia harufu za mauti, mauti tu. Yaani tukaishi kana kwamba hatuna matumaini. Lakini na imani kwamba matumaini yalikuwepo, ndio maana mimi na wewe leo hii tunaishi na maisha yanaendelea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwezi wa 12 natamani uwe ni mwezi wa kumshukuru Mungu tu. Uwe ni mwezi wa kurudisha shukrani na heshima mbele za Mungu aliye hai kwa mengi Mungu ambayo ametutendea. Mimi ninajua Mungu alikonitoa kuanzia nilivyoanza Januari, na wewe vile vile unajua Mungu alikokuvusha kuanzia mwezi wa Januari mpaka up to December leo uko hapa. Unajua Mungu alikokupitisha, unajua Mungu amekukwepesha kwa mishale ya namna gani. Unaona wenzio wakifa, unaona majirani wakizika, unaona ndani ya familia wanazika, unaona mambo mengi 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 ya kutisha, ya kukatisha tamaa, lakini bado hata leo tunasonga mbele. Kwa tuna kila sababu majira haya tulioko nayo tusogee mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante kwa ajili ya ushindi. Unajua mpaka sasa hivi hapa tulipo sisi ni washindi watakatifu wa Mungu. Sisi ni washindi. Sisi ni washindi na tutashinda zaidi ya kushinda. Hata na mapokeo mengine na taarifa nyingine na dodoso nyingine tunazozisikia huko pembeni, hizo taarifa ziambie, kwa kuwa Mungu ambaye ni Alfa na Omega aliyetutoa huko alikotutoa mawindoni mwa adui, hata hayo mengine tunayoyasikia Bwana atatuvusha. Bwana asifiwe sana. Maana sasa hivi kuna hofu, wanasema kuna corona nyingine imekuja, ile haina chanjo wala haina cha nini. Waambie iwe na chanjo isiwe na chanjo, Bwana aliyetutoa kule, hata ili nalo litapita. Bwana asifiwe sana. Hili choko tuchukue tahadhari tu. Kilichoko tahadhari tusiache, tuzichukue inavyopaswa. Lakini matumaini yetu tuendelee kuyaweka mbele za nani? Za Bwana.
Basi kwenye Zaburi, tunga Zaburi Daudi, anasema Bwana mfalme atanifurahia kwa nguvu zako na wokovu wako, ataufanya shangwe nyingi sana. Umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Nirudie tena, Daudi alikuwa ni mwanadamu mwenye damu na nyama kama sisi. Daudi alikuwa ni mwanadamu anayesikia uchungu kama sisi tunavyopita mahali na kusikia uchungu. Daudi ni mwanadamu ambaye alikuwa anapita katika mapito, alikuwa anapita katika majeraha, alikuwa anajua kufurahi, alikuwa anajua kuchukia kama sisi. Lakini pamoja na hayo yote, Daudi hakukubali kumwacha huyu Mungu muumba wa mbingu na nchi pamoja na yale yote aliyoyapitia. Hakukubali kutengwa na uso wa Mungu. Daudi aliendelea kuelekeza tumaini lake mbele za uso wa Mungu. Umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Daudi alipopita katika mambo mengi na changamoto nyingi, hakumwacha kumuitia Bwana. Hakuacha kulitia jina la Kristo kama mimi na wewe tunavyolitia jina la Kristo. Na Mungu hakuacha kumpa Daudi matakwa ya midomo yake. Hakuacha kumpa uhitaji au hakuacha kumpa yale aliyokuwa anayaomba mbele za uso wa Mungu. Mungu alimkirimia sawa sawa na alivyohitaji kutoka kwa Mungu. Maana umemsogezea baraka za heri, umemvika taji ya dhabihu safi kichwani pake. Alikuomba uhai ukampa, muda mrefu wa siku nyingi milele na milele. Mimi Daudi au sisi Daudi tuliokusanyana mahali hapa asubuhi ya leo, tunaomcha Mungu na kumtegemea Mungu. Najua mwaka huu tulioanza kuna mambo mengi sana tulimuomba Mungu. Au naweza nikasema kuna agenda nyingi sana tuliziweka mbele za Mungu. Na kumwambia Mungu katikati ya mwaka huu tutakayotembea nao, mpaka tutakavyoenda kumaliza mwaka huu, Mungu uwe umenifanyia 1, 2, 3, 4, 5 na zaidi. Bwana asifiwe sana. Lakini nadhani mimi na wewe tulichomwomba Mungu aswa, tulimwomba Mungu uzima. Tulimwomba Mungu atuzidishie uhai. Tulimwomba Mungu uhai na Mungu akatupa uhai. Ndio maana tuko mahali hapa tulipo. Tulimwomba Mungu uzima na tunazidi kumwomba Mungu uzima. Ndio maana tuko mahali hapa tuliko tukiwa wazima. Na vile vile naye Daudi alimwomba Mungu, naomba unijaze uhai wako. Naye Daudi Mungu alimwachilia uhai. Tena akamwambia, alimkadiria uhai siku kwa siku, milele na milele. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunavyokaa na kukaa mikononi mwa Bwana na kumtumainia huyu Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunavyomwomba Mungu, hebu tuamini kwamba Mungu ataenda kutupa kadri ya tuhitajivyo. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukasema mwaka umeisha, sawa, uhai uzima umepewa, lakini mbona kuna jambo fulani nilimwomba Mungu lakini naona kama vile mwaka ndio unayoyoma, sijaona dalili zozote. Ngoja nikwambie kitu mtu wa Mungu. Bado wakati wa Mungu wa kufanya upo. Hata mwaka mwingine mpya tunaouendea, Mungu ana uwezo wa kufanya yale uliokuwa unayahitaji. Mungu wetu ni Mungu wa nyakati, Mungu wetu ni Mungu wa majira. Unawezekana ulikana kumwambia Mungu mwaka huu, Mungu natamani nijenge, mwaka huu Mungu natamani nijenge. Kumbe Mungu kwa wakati huu wa mwaka huu hakuwa na kusudia wewe ujenge. Alitamani mwaka unaokuja ndio Mungu akupe baraka ya nyumba. Bwana asifiwe sana. Ndio maana natamani mimi na wewe tutiane matumaini. Hata kama kuna mambo ambayo ulimwomba Mungu ndani ya mwaka huu na hayakufanikiwa, usikate tamaa mtu wa Mungu. Endelea kuomba. Bwana asifiwe sana. Endelea kuomba. Mungu wetu ni Mungu wa wakati na majira. Mungu apangiwi jinsi ya kufanya. Mungu apangiwi ni wakati gani atatenda. Endelea kuomba.
usije ukazimisha ndoto za maisha yako kwa vile au kwa vile tumeona mwaka umeisha, yale tuliyoyaomba bado hatujayaona, ukaziachilia ndoto zako ukaacha tena kuziombea. Aa, mtu wa Mungu, endelea kuomba. Bado Mungu yuko kazini. Bado Mungu anasikia, atafanya kwa wakati wake tu. Mimi naweza nikasema zaidi ya yote, Mungu tunaweza tukamshukuru kwa ajili ya uhai tulio nao. Watu wa Mungu, tumeona mambo yanayotendeka huko ulimwenguni, wenzetu wanakoyapitia. Jiulize, mimi na wewe ni nani? Ni nani? Tumefanya nini mbele za Mungu ambacho kinatupa neema namna hii? Unaweza ukasema hata kuanzia Januari hujaugua eti mpaka hapa ulipo. Lakini angalia watu wanavyozikwa usiku na mchana. Mtu wa Mungu, mimi na wewe ni nani? Tumefanya nini mbele za Mungu? Au wako wa Mungu na ambao sio wa Mungu? Unaweza ukajiuliza hayo mambo yote, mtu wa Mungu. Cha zaidi tunachoweza kusogea nacho mbele za Mungu kumshukuru Mungu, neema hii ya uzima tulionao. Neema ya uhai huu tunaopumua tulionao. Maana huu uzima ukitoka, hakuna chochote kitakachoendelea kwenye maisha ya mwanadamu. Hivi sasa hivi ukalala pale kitandani, unaugua, kuna jambo lolote mtu wa Mungu unaweza ukasurvive ukafanikiwa? Hakuna. Hakuna chochote kitakachoendelea. Mwili wako ukawa mdhaifu, hakuna kitu chochote kitakachoendelea. Lakini mwili ukiwa ni mwili wenye nguvu na afya, kuna mambo mengi utastruggle nayo yataonekana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo cha kwanza tunaweza kumwambia Mungu, uzima huu uliotusaidia kuanzia Januari mpaka Disemba hii, Mungu tunakushukuru, pokea sifa na utukufu. Haleluya wa Kristo, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukiendelea na ule mstari wa 5 anasema, utukufu wake ni mkuu kwa wokovu wako. Utukufu wa Mungu ni mkuu kwa wokovu wako. Heshima na adhama waweka juu yake. Maana umemfanya kuwa baraka za milele. Wamfurahisha kwa furaha ya uso wako. Wamfurahisha kwa furaha ya uso wako. Twafurahishwa kwa ajili ya furaha za uso wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii furaha tunayoiona kila siku iko katika maisha yetu, tunafurahishwa kwa ajili ya uso wa Kristo. Uso wa Bwana ndio unaotufurahisha. Sio kwa ajili ya ile kazi nzuri uliyonayo ndio inayokupa furaha ya maisha. Sio kwa ajili ya jina nzuri liloko nalo pale kazini mwako ndio inayokupa furaha ya maisha. Sio kwa ajili ya ile familia nzuri Mungu aliyokubariki nayo ndio inayokupa furaha ya maisha. Tunapewa furaha ya maisha kutokana na uso wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Yaani furaha hiyo hiyo unayoiona, hiyo hiyo unayoiona katikati ya maisha yake, inatokana na uso wa Bwana. Bwana ndiye anayekuangazia furaha ya maisha. Kwa kuwa mfalme umtumainia Bwana, kwa fadhili zake aliye juu hautaondoshwa. Kwa kuwa mfalme umtumainia Bwana, na kwa fadhili zake aliye juu hautaondoshwa. Kwa kuwa tumaini langu mimi na wewe tumeniweka mbele za uso wa Bwana. Tunaambiwa hivi, sio neno langu, ni neno la Bwana. Hatutaondoshwa na jambo liwalo lolote. Hatutaondoshwa kwa ajili ya tufani tunazoziona juu ya maisha yetu. Hatutaondoshwa kwa ajili ya mabaya yanayoibuka kila siku panavyoitwa leo juu ya maisha yetu. Sisi tunaomwamini Mungu, sisi ambao tumaini letu tumelielekeza mbele za uso wa Bwana, hatutaondoshwa. Hata yaje ya kutukatisha tamaa namna gani, hatutaondoshwa. Maana tumaini letu limejikita mikononi mwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Hatutaondoshwa. Mtu wa Mungu, hakina kitakachotuondosha katika kusudi na mpango wa Kimungu. Maana matumaini yetu yamemwelekea Mungu. Matumaini yetu yako mikononi mwa Mungu, yako mahali paliko salama. Hatutaondoshwa, hakuna kitakachokuja na kutuondosha. Mtu wa Mungu, wewe unayemwamini Mungu na kumtumainia Bwana, hata ije tufani ya namna gani, isemeshe kabisa, iambie pamoja na wewe tufani kukuondosha, sitaondoshwa, maana tumaini langu liko kwa Mungu aliye hai.
Aleluya wa Kristo watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mkono wako utawapata adui zako wote. Mkono wako wa kuume utawapata wanaokuchukia. Utawafanya kuwa kama tanuru la moto. Wakati wa ghadhabu yako, Bwana atawameza, atawameza kwa ghadhabu yake na moto utawala. Na moto utawala. Angalia ahadi ambazo Mungu anatuahidia kupitia neno lake. Anasema wale wote walio kuzunguka, yale yote yaliyo kuzunguka, adui anaweza asiwe mwanadamu mwenzako tu. Adui anaweza akawa hata afya mbovu ulionayo. Adui yako anaweza kuwa hata uchumi wako namna ulivyo mbaya. Ule unaweza ukafanyika kuwa adui katika maisha yako. Ila Bwana anasema ya kwamba hayo yote au hao wote atawaondosha mbele za uso wako. Hizo ndizo ahadi Mungu anazotuahidi sisi tunaomwamini. Hizo ndizo ahadi ambazo Mungu anatuahidi sisi tunaomtegemea na kumtumainia. Anasema ya kwamba vyote vinavyokutisha, vyote vilivyobadilika na kuwa tufani kwako, vinakupa mangaiko, vinakupa masumbufu, au lali usiku wala mchana, au na furaha, Bwana anasema ya kwamba ataviondosha. Bwana asifiwe sana. Na tuamini ya kwamba vitaondoshwa. Vitaondoshwa. Vitaondoshwa watu wa Mungu. Vitaondoshwa. Hakuna kitakachosalia kwa sisi ambao tunamtegemea Mungu. Kwa sisi ambalo tumaini letu liko mbele za Mungu. Vyote vitaondoshwa hivyo unavyoviona. Watakatiliwa mbali wote. Wanaofuatilia uhai wako watafutwa wote. Wanaofuatilia kazi, familia, wanaofuatilia taifa la Tanzania, wa Tanzania. Bwana anasema wote atawafuta, atawakatilia mbali. Ndio ahadi ambayo Bwana anatuahidia sisi tunaomwamini. Kwa hiyo sio wakati wa kukana kuogopa, ni wakati wa kuonyesha ujasiri ulioko ndani ya imani zetu. Bwana asifiwe sana. Tuwe watu tunaolisoma neno la Mungu, maana neno la Mungu ndilo linalotujaza ujasiri ndani ya mioyo yetu na kupata kusonga mbele. Vyote vitaondoshwa, hakuna kitakachosalia, maana Mungu mkono wake uko upande wetu. Na anasema Bwana atameza, atawameza kwa ghadhabu yake na moto utawala. Matunda yao utayaribu na kuyaondoa katika nchi na wazao wao katika dunia. Madhali walioinuka kukutenda mabaya waliwaza hila wasipate kutimiza. Wasipate kutimiza. Ni mabaya mengi yameinuka hapa katikati lakini hayakufanikiwa. Ni mitego mingi uliotegewa hapa katikati lakini mtu wa Mungu haikufanikiwa ile mitego. Bwana anasema ataondoa madhali wote, yani maana yake ataondoa maadui wako wote waliokutegea mitego ambayo sio sahihi kwenye maisha yako. Anasema ya kwamba atawaondoa. Atayaondoa hayo mtu wa Mungu. Hayatabaki, maana wewe ni muamini wa Kristo. Unamwamini Mungu ambaye ni Mungu Simba wa kabila la Yuda. Anasema ya kwamba wote waliokutegea mitego yao haitafanikiwa na wote waliokutegea mitego yao haikutimilizika. Na kweli hata mauti walizozitega kwetu hazikufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu kuanzia Januari wanakuangalia unapanda na kushuka. Wanasema huyu atakufa lini? Hivi na hii corona huyu amebaki. Huyu anafanya nini? Jackson, kuna wanaowaza hivyo. Kabisa, kabisa, kabisa. Huyu siku yake ya kufa lini? Yaani akisikia hata kelele ya msiba mtaani anasema au ni fulani ameondoka. Wako watu wana mtu wa Mungu, yapo mambo yanayoendelea sirini ambayo sio kabisa. Lakini bado mpaka sasa wanaona unadunda katika Kristo na unazidi kunawiri katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Anasema watakapoinuka maadui kwako, hawatatimiliza wale walioinuka nayo na wala hayakutimilizwa yale waliokuwa wameyakusudia juu ya maisha yako. Hata yale waliokuwa wamekusudia ndani ya taifa na nchi nzuri ya Tanzania hayatafanikiwa, maana Tanzania tunaye muamini usiku na mchana kwamba ana uwezo wa kutuvusha na kutuinua na kusonga mbele. Hayatatimia.
pamoja na hicho kirusi kingine walichokileta kwa jina kingine hakitatimizwa kwenye maisha yetu watu wa Mungu, maana tunaye tunayemwamini ndiye anayetutetea na kutupigania. Hivi kweli yale tuliyopitia mtu wa Mungu, hivi tulikuwa na imani kwamba tutauona mwezi wa 12, mama Reda Guda, tulikuwa na imani hiyo? Pilika pilika zile zote watu tunakimbiana, yani tunakimbiana, utamani kuonana na ndugu yako, yani hakuna hiyo kitu. Hivi kwa kweli huyu Mungu tumshukuru kwa lugha gani? Hivi tumpe nini Mungu? Tumrudishie nini Mungu? Unajua mimi naona kama vile hatuna kitu cha kumpa Bwana . Hakuna jinsi ya lugha ya kumwambia Mungu asante. Yani unaweza ukabaki unalia mpaka makamasi yanakutoka ukiyatafakari matendo ya makuu ya Mungu aliyoyatenda kwetu. Kwa hiyo watu wa Mungu, natamani tujizoeleeshe tabia ya kumshukuru Mungu. Ndani ya kumshukuru Mungu, kuna milango mingi Mungu anayoifungua katika maisha yetu. Ndani ya kumshukuru Mungu, kuna mambo mengi yanaachiliwa. Ndani ya kumshukuru Mungu, kuna viwango vingine tunaendelea kuinuliwa. Na hapo habari ya kumshukuru Mungu wa Kristo, watu wengi wamesahau kurudi na kumshukuru Mungu. Wakristo wengi wanajua kuomba mbele za Mungu tu, wakishapewa au wakishaona mwangaza, hawajuaji kurudi na kumwambia Mungu asante kwa kile walichomuomba. Hawajuaji. Wengi shetani amewateka hapo. Kwa hiyo natamani tusimame mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante kwa ajili ya uhai ambao umetuachilia ndani ya mwaka huu mzima, kwa ajili ya mambo ambayo umetuvusha nayo kwayo ndani ya mwaka huu mzima. Hata kuona mwezi wa 12 ni kwa neema ya Kristo tu. Tungisiga stahili kuona mwezi huu. Bwana asifiwe sana. Uhai tu. Usiongee habari ya majumba na magorofa uliyoyajenga. Sema asante Bwana kwa ajili ya uhai tulio nao tu. Uhai ni zawadi kubwa sana watu wa Mungu. Uhai tulio nao ndio unaosababisha tunayafanya na kuyadhalika yoyote tunayoyaona katika maisha yetu. Tusingekuwa na uhai, tusingefanya jambo lolote la kimaendeleo. Hayo yote unayoyaona kwenye maisha yako yametokana na uzima na uhai uliona. Yote kosa uhai. Alafu tuangalie kama kuna kitu chochote cha kimaendeleo utakachokifanya kwenye maisha yako. Kosa huo uhai tu. Kosa huo uzima ulioko nao tu. Tuangalie kama kuna kitu au jambo lolote litakalo songa mbele, utakalo lifanya likasonga mbele. Hakuna. Kwa hiyo asubuhi ya leo natamani tusogee mbele za Mungu na kumwambia Bwana, uhai, uhai, uhai. Yesu, uhai, uzima, uzima, uzima Bwana ulioachilia kwetu. Tunasema asante. Tunasema asante uzima huo. Uzima, uzima huo ambao kuna watu wanautafuta kwa gharama sasa. Uzima huo ambao pale haisiwi, kuna watu wanautafuta kwa gharama sasa. Lakini mimi na wewe tumepewa bure. Asubuhi ya leo tumepewa bure, tuko hapa tulipo jinsi hivi tulivyo. Tusimame tumwambie Bwana, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Tamka neno mbele za Mungu. Tamka neno mbele za Mungu tu. Mwambie Mungu asante. Yaani mwambie Mungu asante kwa, yani usimwambie asante kwa jambo lolote ambalo amekubariki nalo. Mwambie Mungu uhai, uzima, uzima, sema kwa ajili ya uzima. Tamka neno kwa ajili ya uzima. Sio habari ya mtoto kwenda shule nzuri, sio habari ya kujenga, sio habari ya kuoa na kuolewa. Mwambie Bwana uzima, afya, uhai nilionao Baba, kuanzia Januari mpaka leo hii. Wengine nimezika, wengine wamekufa ninawaona. Kazini wamekatika watu pale, lakini bado na survive naendelea. Mwambie Bwana mimi ni nani mbele zako, na kushukuru. Nasema asante. Bwana asifiwe sana. Praise team, naomba kwa ufupi wimbo wa kuabudu. Naomba tuingie kwenye hicho kipengele cha kumwambia Bwana asante. Uhai, asante. Uzima huu, asante. Hora bashanda Yesu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Nasema asante. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa
wangu liye hai, Baba, katika jina la Yesu. Tunasogea mbele za uso wako asubuhi ya leo Bwana. Fadhili zako zinadumu milele na milele. Matendo yako ni makuu mno. Matendo yako yanatisha kama nini. Ee Baba yangu na Mungu wangu, tunalibariki jina lako. Tunalinua jina lako asubuhi ya leo. Tunalinua jina lako Jumatatu ya leo. Tunalinua jina lako juma ili tulilolianza. Asubuhi ya leo tunatamka neno la shukrani mbele zako. Asubuhi ya leo mioyo yetu inainuka mbele zako. Asubuhi ya leo macho yetu yanakutazamia Jehova Elishadai. Sante kwa ajili ya matendo yako na kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ndio inayotuneemisha namna hii. Kazi yako ya msalaba ndio inayotuneemisha namna hii. Baba, katika jina la Yesu asubuhi ya leo, kwa neno lako ambalo umesema nasi, tunarudi mbele za uso wako. Tunarudi mbele za uso wako. Asante kwa ajili ya baraka ya mwaka huu. Asante kwa kuwa umetulinda Januari. Asante kwa kuwa umetulinda mwezi wa pili. Asante kwa kuwa umetulinda mwezi wa tatu. Asante kwa kuwa umetulinda mwezi wa nne. Yesu, umetulinda mwezi wa tano. Umetulinda hata mwezi wa sita. Umetulinda mwezi wa saba. Umetulinda mwezi wa nane. Umetulinda mwezi wa tisa. Umetulinda mwezi wa kumi. Umetulinda mwezi wa kumi na moja. Ee Bwana, tazama hiyo miezi ilivyo mingi. Tazama hiyo miezi ilivyo mingi. Lakini mkono wako Bwana umekuwa katikati yetu. Tuna kila sababu ya kurudi mbele zako. Tuna kila sababu ya kusema asante. Tuna kila sababu ya kukushukuru. Hatuna neno zuri la kutamka. Hatuna lugha nzuri ya kusema. Zaidi ya yote Bwana, mioyo yetu inanyenyekea kwako. Mioyo yetu inakutukuza. Mioyo yetu inakuadhimisha. Mioyo yetu inakurudishia sifa. Asante kwa ajili ya uhai. Asante kwa ajili ya uzima ambao umetukirimia watu wako, ambao umetukirimia wa Tanzania, ambao umekirimia dunia nzima, ambao umekirimia ulimwengu mzima. Baba, asante kwa ajili ya uzima. Baba, asante kwa ajili ya afya. Umetupa afya Bwana. Hatujaumwa, hatujalazwa hospitalini. Wengine wajui hata uchungu wa dawa. Yesu, tunasogea kwako. Tunasema asante Jehova. Tunasema asante Mungu mwenye nguvu. Katika damu ya Yesu, ni mwaka ambao umepita changamoto. Ni mwaka ambao mauti zilikuwa malangoni mwetu. Lakini pamoja na mauti hizo, damu yako ikatuatamia. Damu yako ikatufunika. Damu yako ikatupigania. Damu yako ikatupa neema ya kuwa na uzima. Baba, asubuhi ya leo tunasema asante. Tunasema asante. Fadhili zako ni kuu. Fadhili zako ni za ajabu. Tunatangaza fadhili zako juu ya madhabahu yako asubuhi ya leo. Fadhili zako kwa ajili ya uzima ndani ya mwaka huu. Asante kwa ajili ya fadhili. Asante kwa kuwa umetufadhili. Asante kwa kuwa umetutetea. Asante kwa kuwa umetupigania. Baba, katika damu ya Yesu, pokea sifa, pokea heshima, pokea tukuzo, pokea mashangilio. Tunakurudishia wewe, maana hakuna mwingine anayestahili. Katika damu ya Yesu wa Nazareti. Oh, Rabashanda Yesu. Asante kwa ajili ya kuachilia uzima, hata kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya ndugu na jamaa zetu, kwa ajili ya watenda kazi wenzetu, kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Baba, asante kwa ajili ya uhai. Baba, asante kwa ajili ya uzima. Yesu, tumeuona uzima wako. Yesu, tumeuona uzima hata kufika Disemba hii. Ni kwa neema yako, ni kwa neema yako. Bado tunao uzima, bado tunao afya njema. Lazima tukushukuru, lazima tuseme asante, lazima tulimidi jina lako. Katika damu ya Yesu wa Nazareti. Oh, Yesu wa Nazareti. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu sana Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakushukuru kwa ajili ya matendo yako Bwana.
na tuna imani uzima uliotuachilia ndani ya mwaka huu ndio uzima tutakaovuka na kutembea nao tena mwaka mwingine mpya. Hautatuacha Bwana, utazidi kutukirimia uzima zaidi ya uzima kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunautabiria ule mwaka, uzima huu ambao umetupa ndani ya mwaka huu Bwana, uzima huu Bwana ukatuvushe nao tuingie nao mwaka mwingine. Katupe uzima Bwana, asiwapa atakayeugua, asiwapa mabaya, malango yake yatawindwa na roho za mauti kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. He Bwana, tunajiachilia mikononi mwako, matumaini yetu tunayaleta kwako Bwana. Endelea kutujaza nguvu ya kuamini kutoka kwako, endelea kutujaza nguvu za matumaini yatokayo kwako katika damu ya Yesu wa Nazareti. Bwana, wanaokutumainia hawatayumbishwa na jambo lolote, watakaokutumainia hawatakuwa mawindo ya adui katika damu ya Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya ibada hii asubuhi ya leo. Tunakutukuza kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Tunakutukuza kwa ajili ya kipindi cha sifa. Tunakutukuza kwa ajili ya kipindi cha maombi awali. Heshima na utukufu tunakurudishia wewe. Ninakutukuza kwa ajili ya kusanyiko la watu wako hawa Bwana. Pokea sifa kwa ajili yao. Pokea utukufu kwa ajili yao. Pokea mashangilio kwa ajili yao. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, wakati tunapenda kusimama na kuiahirisha ibada hii, tunajiachilia mikononi mwako. Tunajiachilia siku ya leo kwako. Tunaachilia kazi zetu kwako. Tunaachilia familia zetu kwako. Tunaachilia afya zetu kwako. Tunaachilia biashara zetu kwako. Tunaachilia masomo yetu kwako. Tunaachilia kila jambo utakaloliendea siku ya leo mikononi mwako. Tunaitabiria Jumatatu ya leo ikawa ni Jumatatu ya ulinzi, kani Jumatatu iliyobeba amani katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kuna na sadaka tulizokamata mikononi mwetu. Bwana Yesu, naomba ukazibariki. Pokea matoleo ya watoto wako, hawajaingia nyumbani mwako wakiwa mikono mitupu, maana neno lako linasema ya kwamba tusiingie kwako tukiwa mikono mitupu. Bwana Yesu, tuna vile tulivyokamata mikononi kwa ishara ya upendo, kwa ishara ya kukushukuru. Bariki matoleo yale kwa damu ya Yesu. Zaidi ya zaidi, tazama mioyo iliyoambatanishwa na sadaka zile. Tazama mioyo ya shukrani iliyobebeshwa na sadaka zile. Baba, katika damu ya Yesu, katubarikie sadaka zile. Barikia sadaka zile. Bariki sadaka zile zikafanyika kwa ulinzi juu ya maisha yetu katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tunajiachilia uweponi mwako Bwana. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana. Endelea kutamalaki juu yetu. Endelea kutamalaki Bwana katika njia tutakazoziendea, katika vyombo vya moto utakavyotumia, barabara za miguu tunazotumia, vivuko vyetu tunavyovuka, tunavichovya damuni mwako. Tuepushe na roho za mauti, tuepushe na roho za ajali katika damu ya Yesu wa Nazareti. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Fadhili zako zinaishi milele yote. Pokea baraka wewe unayemtegemea Mungu na kumtumainia. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Amani kwa kila jambo utakalolitenda. Amani katika afya yako. Amani katika kazi na shughuli zako za kila siku. Amani katikati ya mwezi wa 12. Amani katikati ya mwaka utakaoendea. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hebu tumpe Yesu makofi mengi ya ushindi. Mpigie Yesu kelele za shangwe. Asante Bwana, tunakutukuza. Basi niwakaribishe tuende tukamtolee Mungu wetu matoleo. Na ibada hii ni mwanzo wa ibada nyingine mchana, tunakaribisha sana. Na baraka za Mungu zienene na nyie kule mnakoenda katika jina la Yesu. Wakati wote.
yetu aliye